Saa hii, munaimba wimbo ya Samoi wa Ruto. Samoi wa Ruto. Samoi wa Ruto. 2027. Hii Mount Kenya, yenye mumeanika tu mudomo. Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. Mount Kenya, wanachipanga. Hawa ni watu wanachipanga. Hawa ni watu wanachipanga sasa hivi. Na ninataka ni kuambia Samoi wa Ruto. 2027. Unaenda nyumbani. Amko mupya. Mara ya kwanza kuona watu wamefungwa. Juu ya mamba ambayo mpaya imeweza kufanyika hii Kenya. Tutunge oe. Oe. Bunge tibim. Tibim. Asanti kwa siku ya leo. Tuka hapa bunge la mwananchi chapa Pumanyata. Tumesikia imeongeleka mingi. Yenye haina mshahara. Jambo langu la kwanza. Tumeona watu wameongea wengi na wameongea mengi sana. Sana sana. Na ninataka kuuliza wenzangu bunge la mwananchi Manyata na wananchi wa Kenya wote. Najua nashangaa sana. Nashangaa sana. Tulipoanza hii bunge letu la mwananchi Manyata hapa. Tulikuwa kitu kimoja na tulikuwa tunaongea umoja. Tulikuwa watu wa umoja. Lakini sasa hivi unapoangalia ni kama tuko mara mbili. Na mimi naweza sema ya kwamba wenzangu ambao tuko na wao hapa, wacheni niwaambie, hata kunao wananchi wengine kwa hii Kenya wanawashangaa wanapoangalia video zenu, wanapoangalia video zenu hapo mara ya kwanza kwa hii miaka mbili hii yenye inaelekea kuisha hii. Mulikuwa mnakashifu Samoi wa Ruto kabisa. Kabisa. Mulikuwa mnamkashifu kwa maofu, kwa matendo ambayo alikuwa anafanya. Lakini sasa hivi hawa tu wananchi wa Kenya wanapoona video zenu kwa sasa hivi, wanawashangaa. Yaani mumekeuka kwa dakika moja, kwa siku moja, hata sio mwaka. Saa hii mnaimba wimbo ya Samoi wa Ruto. Samoi wa Ruto. Samoi wa Ruto. 2027. Tutamupikia kura. Wacheni niwaambie wenzangu. Mimi Nancy. Hata Samoi wa Ruto akae miaka 25, hakuna siku nitasimama na ninapanga laini ati napikia Samoi wa Ruto kura. Tukubaliane, hakuna siku. Sababu ya nini? Mpaka tuangalie kazi. Mpaka tuangalie huyu kiongozi ametufanyia kazi gani? Ndio tusimame nyuma yake. Ndio tusimame hapa kwa bunge la mwananchi tukimsupport, tukiimba wimbo yake Samoi wa Ruto, Samoi wa Ruto 2027. Naongea hivyo sababu ya nini? Tumeona hii miaka mbili vile vijana wetu wameuliwa. Tumetembea tukichanga pesa. Wakati ya election ya 2022, ndio maandamano ya Raila Amolo Odinga. Tumekuja, ndio hii ya majenzi. Majenzi, tumeandamana. Vijana wa wenyewe wameuliwa. Wengine wamepotea. Wengine wako viwete kwa mahospitali. Mpaka sasa hivi, mpaka wa leo hii. Sorry sana. Na ni pole sana kwa wananchi ambao wanasimama kwa hii bunge la mwananchi. Wanaimba wimbo Samoi wa Ruto. Ruto, Ruto, Ruto. Ruto ndio nini hiyo?
Ruto ni nini? Ebu mukae mufikirie mara ya kwanza, sio mara mbili ama mara twice. Mukae chini mufikirie kwanza. Watoto wa watu, watoto wa wazazi wa watu, watoto wa baba, wananchi wa Kenya. Sijui tunaweza sema nini. Kuna vizazi saa hii bado wanaumia. Bado wanaumia, bado wanalia watoto wao. Wengine wamepotea mpaka sasa hivi hawajaipatikana na hawajulikani hata waliko. Pole, wewe mwenye unaposimama hapa unaimba wimbo wa Samoei wa Ruto 2027, ole wako. Pole sana, ujui kama utafika hiyo 2027. Wewe ni Mungu? Wewe sio Mungu. Wewe sio Mungu. Na wacheni niwaambie, hii Mount Kenya yenye mumeanika tu mdomo, Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya, wanachipanga. Hawa ni watu wanachipanga. Hawa ni watu wanachipanga sasa hivi. Na ninataka nikuambie, Samoei wa Ruto 2027 unaenda nyumbani asubuhi na mapema, plus timu yako yote. Timu yako yote ninamaanisha Kashakwa, magovernors, senator, wabunge. Bora tu wewe uliweza kusimama na chama cha UDA. UDA ni chama gani hiyo? Hiyo ni chama gani? Naongea nikiwa na uchungu na niko na hasira. UDA ni chama gani? Ni swali nauliza. UDA ni chama gani hiyo? Ni chama ambacho kimemaliza watoto wa watu hii Kenya. Hiyo sio chama ya kusimama tu unashangilia. Na hii chama cha UDA, wacheni niwaambie wananchi wa Kenya, 2027 hata hakuna yule mwananchi mkenya atataka kusikia chama cha UDA. Hii chama cha UDA, hakuna yule mwananchi atakuwa na tamaa. Wananchi wa Kenya wamenyamaza tu sababu hawana la kufanya. Lakini wacheni niwaambie, 2027 mtashangaa. Na mtashangaa kuna wenye wataenda kulilia kwa choo. Si kwa choo juu, shimo ndani. Ndani ya shimo ya choo, ile tuna pupungu, pupu ikienda, kuna wengi wanaenda kulilia. Kulia 2027. Na mimi naomba wananchi wenzangu, 2027, tafadhali, chama ambacho kitakucha mbele yetu isiwa UDA. Hebu tujaribu kusimama na hiyo chama, lakini isiwa UDA. Na nataka kushukuru mama yetu Martha Karua. Martha Karua amesema ya kwamba lazima wakishikana na Eugene Wamalwa na Kalonzo, lazima wamshitaki ama washitaki hii serikali ya Samoei wa Ruto ama Ruto, sababu ya mauaji ambayo imeweza kufanyika kwa hii miaka mbili. Na mimi nawashukuru sana, muungane hivyo. Ebu mimi nataka kuambia ama kuambia mama yetu, ebu musukume hii maneno ifike huko mbele, tuone hii serikali ya Samoei Ruto imefanya nini. Imeshtakiwa, watu wamefungwa. Tutawashukuru na tutawashukuru, na itakuwa ni kama, sijui hata naweza sema nini, itakuwa ni kama mwamko mpya. Mara ya kwanza kuona watu wamefungwa juu ya mambo ambayo mbaya imeweza kufanyika hii Kenya. Tutashukuru sana Martha Karua. Martha Karua, hii ripoti iweze kukufikia, sukumeni hili jambo kabisa. Tutawashukuru kabisa
kabisa kabisa. Ole wenu 2027 wa Samoi wa Ruto. Unaenda nyumbani asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema.